Wewe, mambo vipi? Mambo vipi watu wangu? Ebu, naitwa nani? Anaitwa MC Los Fao, Kipawa Africa Music CEO. Ehe. Ana muziki zake, ama jaje mbao? Maze, niko na ngoma moja, naitwa With You, Temperature, Clear My Way. Kuna Tina, kuna Kalunde, kuna Penzi Lako, kuna Fast Love. Man! Nikitaja kuna Masaibu, kuna Kiwewe. Hizo zote ziko na video pale YouTube, eh? Follow, subscribe, listen to the music. DJs in the house, please make sure you play upcoming artists. Kenyan music to the fullest. That's Leo ni moto kila Friday, kumbuka kila Friday inakuwa ndani ya Continental Inn tukiwa na DJ Sheila mwenyewe. You are MC, you are pilot. Tupatane tucheze kama sisi sio. Yeah. Request mapema. Request zikam. Na mkono mtupu atufanye nini? I love it.